waliahidi Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Wanaahidi, bila shaka wataahidi tena na muda ukifika. Na nasema ukweli, nasema ukweli kabisa. Wanaweza kuwa wabunge, madiwani, wananchi ama wagombea urais na wanasiasa wengine. Kule kwa rais, mtaanzisha makao makuu ya wilaya zote, ziwe na bustani za rufaa. Lakini ahadi zao zina maana gani katika maisha yako? Na wewe unahitaji nini ili kufikia maendeleo yako? Ni Agenda 2020 itakayoangazia yote haya ili kufikia kilele cha maendeleo. Mimi nasema, yani hata siku ya kiyama kwenda motoni baada ya shetani ni mwanasiasa.